Kwa hiyo kama nataka maisha mapya, it starts like this. Yanaanza kama hivi. Stop blaming people. Acha kuwalaumu watu wengine. Stop blaming people. Acha kuwalaumu watu wengine. For the choices you are making. Kwa machaguo wewe unaoyafanya. And blame yourself. Unalaumu wewe mwenyewe. Ama because I don't know my father abandoned me when I was still a child. Ah, kwa sababu sijui baba yangu alinitelekeza nikiwa mdogo. How many people are like that? Ni watu wangapi wenye hali kama hiyo? They don't have the choice you had. Na hawana machaguo kama wewe uliokuwa nayo. To go back and do what is wrong. Kwenda nje na kufanya yaliyo maovu. Oh no, because my mother gave me to someone to take care of me. Ah, kwa sababu mama alinitelekeza ameniacha kwa mtu mwingine anilee. How many people in the world was the same situation? Ni watu wangapi ulimwenguni wako kwenye hali kama hiyo? And that was not a reason for them to do what you are doing with your life. Na hiyo ilikuwa sababu ya kufanya kila ambacho wanafanya na maisha yao. So it's not because your mother gave you. Kwa hiyo si kwa sababu mama amekutelekeza. It's your choice. Ni machaguo yako. To do what you are doing with your life. Kufanya kile unachofanya na maisha yako. Because others in the same condition than yours. Kwa sababu wengine kwenye hali ile ile kama ya kwako. Decided not to do. Wameamua kutokufanya hivyo. So stop blaming people. Acha kuwalaumu watu. And start taking responsibility for your choice. Na uchukue jukumu la maamuzi yako. In the youth group, kwenye kikundi cha vijana, you are going to learn how to overcome this problem. Utajifunza jinsi ya kushinda matatizo. We have here some of the youth. Tunao baadhi ya vijana hapa. They came to the church with the same problem than yours. Ambao walikuja kanisani wakiwa na matatizo kama ya kwao. But they made a choice. Lakini walifanya maamuzi. Not to do what is wrong anymore. Kutokufanya yaliyo maovu tena. We are going to pray for you. Na tutakuombea. To ask God to help you. Kumomba Mungu akusaidie. But God will not do for you what you have to do. Lakini Mungu hata kufanya wewe kile wewe unachopaswa kufanya. If you choose what is wrong. Kama ukichagua yaliyo maovu. And do it. Na kuyatenda. God will not stop you. Mungu hata kuzuia. But you are going to suffer the consequences. Lakini utavuna matokeo yake. Also if you choose what is right. Na pia kama ukichagua kilicho sahihi. God is going to bless you. Mungu ataenda kukubariki. And then you are going to be blessed with what you have done. Na utabarikiwa kwa kile ambacho umekifanya. Take me past the outer courts into the holy place. Past the grace and altar, Lord, I long to see your face. Pass me by the crowds of people and the priests who sing their praise.